Unajua baby? Mimi hii suti nilivyoivaa kuna kipindi nikapita mtaa fulani huko ndani ndani huko. Nikashangana tu, "Oh, njoo baba, nikaenda. Kuna nini jamani? Ah, watu usiwajui." Nikauliza, "Kuna nini?" Wakaniambia, "Bana, hapo kuna mada tunajadili. Hivi microscope sijui na microsensing tensi." Nikasema, "Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, microsensing." Wale mbona anamuonea ule mtu? Baby, mimi nilijali. Ngoja nikamtete. Siende baby, achana nao bwana. Wale ni wauni tu. Upo na rijali hapa. Ah baby, siende please. Haiwezekani njoo. Oi! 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 Kwa nini mnamuonea mtoto wa watu mwenyewe haja ya kula, yupo ka afya kamekwenda na nchi ya maji, mmekaa mnamuonea onea tu. Wewe unasemaje kwani? Baby tulia niwaonyeshe masharati. Masharati. Basi wananchi. Unajua mimi unachukua walini nini? Atusameane. Na hiyo ikambia masoja afu analeta ndomboro. Ah wewe ni soja kweli. Nakuona ni soja. Tulia basi. Na wewe ni commander staff. Wewe kwa nini utoe simu? Watu wanakuomba utoe simu utoi. Wape. Hauna nyingine? Hauna hata hela? Mashikaji, mimi nishawasaidia kazi yenu bwana. Waweza mkaendelea naye huyo. Mpeni twenzetu. Wa babu. Unataka mtoto mkali kama hivi hapa sio baini? Hebu njoo hapa babu. Wewe bibi wako nani babu sikutaki. Chukueni bwana huyo kwanza yeye simtaki. Unajua mtoto mkali kama huyo shebu kama wewe unaweza kuwa na baby kama mimi baby sina nguvu. Nimekaa kaa tu. Nenda na watu wenye nguvu zao. Babu tembea basi babu.